Aja nirundi alia usaina. Mm-hmm. Na saina kake through these organizations. Yes. Na organization ishi ni besha ile? Ileda. Mm-hmm. Uguole, budget ino ti itu. Utili kidu dungwe kite na teknokratia ke ule ya treasury. Yes. Na niki ona mageli ya, ona mugeli ya kualia. Already besha nituwe nete. Liwe ya mareda tumasho kelie ni omarado dekile budget ilo. Ni omarado dekile. Ona biru ino ne yao. Yadoa Kenya. Yadoa shi. Atre Doc, in one of the Mugishi to you kagu to the last month, yeah, mwiri mwiri toku. Yeah. Don't remember the wituo CS wa treasury. Akiwatiriri. Mena the governor of CBK makiwatiriri. The economy ya Kenya ni kureta, I think from 3.4% to 5.6. Magu haira ona yete 5.6. Exactly. Really? What does it mean for our economy kuigwate ni rako? Rato odolu kiu ni kiu kiu ya Kenya matigiroma kiu ya. Orato ya economy ni kureta on this other hand. But to orari, in terms of development, we've not seen development. Number two, in terms of retole lelea hodhi kaka pesa mfukoni. Putiri. What now does it mean heria turugate economy ni rako? Nevi yore.